Naam, shukrani sana Mwandiga kwa taslifu hiyo. Mtazamaji, sasa tuangazie bara la Afrika ambapo maandamano ya kitaifa yaliyopangwa na upinzani nchini Kenya yalisadifiana na maandamano yaliyotokea katika mataifa mengine matatu barani Afrika. Sawa na maandamano ya humo nchini, maandamano nchini Afrika Kusini, Tunisia na Nigeria yaliyochochewa na madai ya ukosefu wa haki kwenye uchaguzi na kutoridhika na jinsi utawala ulio mamlakani unavyoendeshwa masuala ya mataifa hayo. Nchini Afrika Kusini, kiongozi wa upinzani Julius Malema alishinikiza kujiuzulu kwa Rais Cyril Ramaphosa huku akihimiza kuimarishwa kwa usambazaji kawi nchini humo. Nchini Tunisia, waandalizi kutoka kundi la National Salvation Front waliandaa maandamano nje ya ukumbi wa Municipal Theater jijini Tunis kumshinikiza Rais Kais Saied kufafanua madai ya kudorora kwa uchumi wa taifa hilo pamoja na ufisadi. Bola Tinubu wa chama kinachotawala nchini Nigeria cha All Progressive Congress alishinda uchaguzi mwezi uliopita, lakini viongozi wa upinzani wanadai kulikuwa na udanganyifu kwenye uchaguzi huo. Raia wa taifa hilo wanaandamana dhidi ya uhaba wa mafuta ya petroli pamoja na uhaba wa fedha kutokana na kubadilishwa kwa sarafu ya taifa hilo.